utarudi kwa mambo ya maendeleo, haswa kufungua ile mzima tu na ile Gemstone Center, na pongezi kwa maendeleo mengi ambayo umetuletea hapa pwani. Na sisi tunataka kusema hivi Rais, tuko na imani na utendakazi wako. Tuna imani na utendaji kazi wako hapa pwani. Na ninaomba wapwani wenzangu, na tumehubiriwa leo, vile tumeendelea kuweka amani, tuweke amani. Tumpatie rais wetu amani ya kuweza kutufanyia kazi. Mimi nimeshangaa sana kwa hii mambo ya maandamano. Na juzi nilikuwa naambia mtu, unajua tulifanya kazi ngumu sana ya kutembea tukiomba kura. Na wale wenzetu walikuwa wanaketi wakati sisi tunatembea. Alafu wakati tumemaliza uchaguzi, wao ndio wanaamka sasa usingizini, wanaanza campaign ambayo wanasema ni maandamano ambayo si ya amani. Mimi rais umenipatia fursa ya kuketi katika yale mazungumzo ya bipartisan. Na yale mazungumzo nimeshangaa sana nikiwa pale. Na ninataka wale wenzangu wasikie leo, kwa sababu hatujakuwa tukiyasema.